Sakuzo, nense kula mchino. E chino na musakuzo chino e chikola sound. E chino. Ali agambi. Mwezi jamu musakuzo ni kuba mchikonde. Ila sound ya bache. Chivu bakatono. Chitekeza ati. Mchikonde ya chikola sound. Uwewe. Chitekeza. Chivu gakatimbo. Wali chivu gadu. Mwekoze se chikonde. Chivu gapia. Tare na wachine cho shiku yinze Yakalo wawa antuwa wabachara Enja uru, mbufu wabachara Wakati woku woma Noku womelida Mbufu wabachara Enja uru wakati woku woma Noku womelida Uli mchia msajia wabachara Dinda kutuwa papa Uli msajia wabachara wabi Tuwenja uru wakati woku woma Noku womelida Sama msajia Okuoma. Okuoma. Ye mchana. Ayamba de gomes na kumira. Ube ni teru wangu. Ube ni mchana. Ube ni mchana kundi ya uomi. Ayamba de. Na uoma. Na uoma. Okuomi ya. Soko mendo mambile saimu. Okuomi ya. Ye mchana. Ye mchana. Kuna manuru kando. Ye mchana. Ye mchana baya manele ingini. Eti gaga. Teneza ye mchana. Ayama deka mbini. Uyo kwa ambala. Nye mchana. Uyo kuomelela. Chirachi, mchana kuomchana kuomelela. Aga abacha uwe. Tare na mchine, tuwe chiba chikuyimu. Tuwe njaulo wakati uwe kuyimu jida. No kuyima. Zeku kujeke mbikono. Biyonani gabo biyaruli miuga, okuyimirira, okuyima. Sawa mzuri. Aha. Okuyimirira. Okuyimirira. Imuza wada kali dewa tuende. Na kule chukua chini tu kama njia imirira. Gina mas, atio kida mo. E chuo kambi. Chogere. Chogere. Okuyima. Chogere mocha kala. Okuyima. Chogere mochiga mbagari. Mbochi. Kuhima. Kwe kube langa. Maulana na Reign. Kujaga alifwa. Kazo keno kaka nyezi. Kankamide keno marengo mewa. Mwge na letashi. Zekawa mbi anuwa. Katio musoka. Nanga basoka bati janga kujagali afute atani kila mwoni mido ayi muna baba di wandifu ilo tiyo budagali baba wajia wamlekera nanda naluvari wajitambuli la kungu tuwa kumana waseyeya tuwa roza tonafwa kujagali ni wenge makumagulutika kanyenya ni wenge makunda tekawela ayi kujagali ni wenge wakubitu ndubiecha matipika wakule dawon kabide kujagali Mukuru dawa kabiri bujaga. Dawa kabiri bujaga. Walau biar punya mana yang bidaku. Dawa kabiri tu. Kati. Ah, yang aku ni naik komedi zengis. Dawa semua jaga raja kuenda. Awak sahaja aku cusa cusa. Dawa kabiri. Manager saya mau. Kau ada kasih itu ko? Dawa kabiri. Badogi nakola weka. Ai mwana baba bitundu bya janti bika kola baba ujagali. To bilemela. Wembade. Walimbade na vude yudayo na. Ai bitundu bya janti bika kola baba. Ne mwen chusa chusa. Ama baba budaga ni mwen kuchusa baba tokawera. Ne mwen kola chibudagali. Ne mwen ndeto muiko. Budagali tokawera. Nego yangu kule chini chola chola muda gani choka stuka? Nego yangu kuti kula muzo kuni yangu sabiri kwenye somba miyo. Anzoa kule kama orsende siku tafula siku kuba. Kapa ya dina ku kapa ya unachua kuba mukabina. Kuti kuti. Kapi miyo kula. Oya kana chia chituf. Yagera kuata. Osema kule mkuu longo kuarema. Ganzere imagui amuza. Toya tama kufa toya tama. Chichi. Kumputa muda. Tuongelea kwa mza. Kukama.
Computer mtanze kabaya. Kamu sa yari ko. Computer mtakune metali ambizi. Ne kabaya. Oli ambizi. Zewe kula ndio mguwa. Kwa sanga mguwa tekuli iyo. Kavampe chitiko bachite mira. Kwa sanga bacho zeza. Nanonye wali namu. Namu mwajikula chitiko. Fune tala neko za kuyo. Zendi ambizi. What name? Nenga wasai dena temu amule kusitole chibanna abantu abasinza amanye eri chichi what's your bas anna eh ah mbe mbe ngati ukwata wawa eh iwao ah kuhaka doge sebetu vyo aha we sen na nyonyo koya tamako fara watu waita manya gandi Nothing, Toma ni nyonyi yangu. Nari kubuza wede nyonyi. Nyonyi bombardi. Sane de chukamba.